fixed, right? Hujambo mpenzi mtazamaji, daima kengele hutumiwa shuleni, nasi hapa tunatumia kopo la kronomita kutuarifu kwamba umewadia wakati wa kupokea habari. Umeshinda vipi lakini mtazamaji wangu? Karibu sana, tumekuandalia mengi tu kwenye dau zima la mizizi ya habari, lakini kwanza kabisa vidokezo. Serikali kuhifadhi kumbukumbu za matukio ya Shakahola kwa kujenga bustani katika shamba la Chakama. Naibu Rais Rigathi Gachagua asema kuwa jopo kazi maalum litaundwa kuangazia utekelezaji wa mabadiliko ya elimu nchini. Makamu Chancellor wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina ungana na makamu chancellor wengine kwenye kongamano la elimu ya mtandaoni wakipongeza ukuaji wa mfumo wa kidijitali. Na wakulima waendelea kulalamikia mbolea ghushi huku wakitaka serikali kuingilia kati na kutegua kitendawili cha mbolea hiyo. Asante sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Kumbuka kwamba taarifa hizi vile vile zinakukujia mubashara kupitia mtandao wetu wa YouTube Kutv News Kenya. Daima ukiniita Vivian Opiyo nitaitika. Twende moja kwa moja kwa taarifa zetu. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameiomba Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu TSC kuanzisha jopo kazi litakaloongoza utekelezaji wa mapendekezo ya chama cha rais kuhusiana na mageuzi katika sekta ya elimu. Gachagua ameeleza kuwa kuungana kwa taasisi hizo kutawezesha utekelezaji sawa. Edward Nyamu ana kina cha taarifa hiyo. Mkutano na viongozi wa Wizara ya Elimu na Tume ya Utumishi wa Walimu, Naibu Rais Rigathi Gachagua amezitaka idara hizo mbili kuungana na kuteua kikosi kazi cha kuwezesha utekelezaji wa mageuzi yaliyopendekezwa na tume iliyoteuliwa na Rais Ruto. Kulingana na Gachagua, kuungana kwa taasisi hizo mbili kutawezesha utekelezaji unaofaa wa mageuzi hayo. The purpose of this meeting is for me to establish a technical team and the chief of staff. I've done the same for the police and the National Police Service Commission to harmonize the various views from the TSC and the Ministry of Education and have a common stand on the implementation of the recommendations. We don't want a parallel effort because it will not help the process. Naibu Rais ameongeza kuwa kikosi kazi hicho kitaongoza katika uanzishaji wa mkakati wa pamoja wa kuzingatia maadili na mahitaji husika ya Wizara ya Elimu na TSC na washikadau wengine. The educational sector is so important to our administration and to the country. That is why we have appropriated 27% of the national budget to the educational sector. And the importance of learning and our children and the sensitivity around the school space. We cannot afford to get it wrong. There is beauty in harmony.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kwa kauli yake ameweka wazi kuwa wizara yake iko tayari kushirikiana na TSC katika kufanya mabadiliko hayo yatakayoinua masomo nchini. Machogu ameongeza kuwa ushirikiano huo utaharakisha usindikaji wa taratibu zitakazotumiwa na kupitishwa kwa nyaraka nyingine, huku mwenyekiti wa TSC Jamrick Muturi akiunga mkono kauli yake. People may have divergent opinions, but there should be a forum where all those divergent opinions are brought together, harmonized, and then we get the common good. So muendelee, mutakubaliana, si ndio? Asanteni. Ingia ofisini, Rais William Ruto aliteua tume ya kuangazia mabadiliko yanayostahili kufanyika katika sekta ya elimu. Tume hiyo ilitoa ripoti yenye mapendekezo baada ya majadiliano ya kina na washikadau muhimu na wananchi kwa jumla. Rais amekuwa mstari wa kwanza katika kupendekeza mageuzi hayo, hasa baada ya mtaala wa CBC kujumuishwa na kubuniwa kwa sekondari za chini, hii ikiwa ni kama njia mojawapo ya kufanya mabadiliko katika sekta ya elimu ya Kenya. Edward Nyamo, runinga ya KU. Na mtazamaji, miili ya walioangamia katika msitu wa Shakahola ambayo kwa sababu moja au nyingine haitachukuliwa na familia zao sasa itazikwa katika msitu wa Shakahola katika sehemu ya ardhi ambayo serikali inapanga kugeuza kuwa eneo la makumbusho. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, bustani hiyo ya kumbukumbu itajengwa katika shamba la Chakama, huku familia za waathiriwa zikiendelea kukabidhiwa maiti za wapendwa wao. Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Usalama wa Ndani chini ya uongozi wa Profesa Kithure Kindiki imetangaza nia ya kumiliki ekari 4,000 ya shamba la Chakama katika msitu wa Shakahola. Ardhi hiyo inatarajiwa kutumika kama eneo la ukumbusho kwa heshima ya waathiriwa wa mauaji yaliyotokea katika msitu wa Shakahola. The government has decided that parcel, the 4,000, will be compulsorily taken by government, and it is going to be used to, first of all, rest any of our brothers and sisters or our children who lost their lives, but either they cannot be identified for whatever reason. Waziri Kindiki ambaye alizungumza mapema hii leo katika kaunti ya Kilifi alitilia maanani kwamba sehemu ya ardhi ya Chakama ambayo awali iligazetiwa kama eneo la uhalifu imeondolewa katika hali hiyo. Hata hivyo, ekari 4,000 zilizosalia mikononi mwa serikali kwa ajili ya kumbukumbu zitabaki chini ya uchunguzi hadi itakapotolewa taarifa zaidi. Construct a memorial on that property so that it remains a permanent reminder of what happened in our country. As I have said, this is the worst security attack ever to occur on the soil of Kenya. Waziri Kindiki alipongeza serikali ya kaunti ya Kilifi kwa mchango wake katika juhudi za kuhifadhi miili iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola. It's a complicated crime involving murder of many people, and it has taken quite a bit, but we are on course with the primary suspect and some of the key people. But we have also other lower ranking people whom we shall also be taken into court in a short while. Hatua hii inalenga kutoa nafasi kwa familia zilizoathirika kupata nafasi ya kufunga ukurasa huu mgumu, kuhakikisha kuwa haki pia inapatikana. Yvonne Kimuma, runinga ya KU. Na tukiachana na hayo ya Shakahola, ni kuwa mkuu wa mawaziri ambaye pia ndiye waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amewarai wakuu serikalini kushirikiana na sekta ya kibinafsi katika kukuza kilimo badala ya kuwachukulia kama wapinzani. Akizungumza katika kongamano la kuwezesha kilimo hii leo jijini Nairobi, Mudavadi amesema kwamba fedha zinazotumwa na Wakenya wanaofanya kazi katika nchi za kigeni zimepita mapato ya humu nchini na kuwa ni wakati wa kurudishia kilimo hadhi yake. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amehudhuria kikao cha kuangazia jinsi ya kuimarisha kilimo nchini. Mudavadi amesema kwamba sekta ya kibinafsi ni muhimu sana katika kilimo, akiwarai viongozi kutowekea wakulima na wafanyabiashara binafsi vikwazo ili washirikiane.
Mudavadi amesisitiza kwamba kuna baadhi ya mapengo ambayo yanaweza kuzibwa na sekta ya kibinafsi. We must not look at the private sector as an opposition. So when you are engaging with the private sector, don't look at them as an opposition, and therefore in the process create unnecessary bureaucracy and hurdles, because the mentality is that you want to frustrate the opposition. Let's look at the private sector as partners. Hata hivyo, Bwana Mudavadi amesema kwamba si jambo mbaya kuhitaji faida kutokana na biashara, ila baadhi ya kampuni za kibinafsi zinaendeshwa na watu wenye tamaa kupitia kiasi. Mudavadi ameongeza kuwa ni haki sekta ya kibinafsi kuweka bei inayostahili bila kuwa na tamaa. There's nothing wrong in having a profit motive. But when the profit motive turns into greed, then that is where the problem arises. If on the other hand, you're the private sector and you're given an opportunity, perhaps to bridge a certain gap, whether it is rice or edible oil, for heaven's sake on your part, have integrity. Mudavadi amekiri kuwa pesa zinazotumwa nchini na Wakenya wanaoishi katika nchi za kigeni zimepita mapato ya nchi nzima. Mudavadi amesema kwamba ni wakati wa kurudisha hadhi ya ukulima kwa kuwa nchi haiwezi tegemea Wakenya wanaofanya kazi katika nchi za kigeni pekee. Foreign or diaspora remittances have now exceeded our earnings, our foreign exchange earnings. So this is a challenge. How do we get back the agricultural sector? How do we get back the tea? How do we get back the coffee? How do we get back the floriculture and horticulture to be at the top? Bwana Mudavadi ameahidi kushirikiana na waziri wa kilimo Mithika Linturi ili kutafuta wekezaji katika sekta ya kilimo, huku serikali ikiahidi kutumia mbinu za kisasa katika kuwezesha wakulima wa kimo kidogo kuinuka kiuchumi. Kisha Saganda, runinga ya KU. Na sasa tuangazie masuala ya elimu. Chuo Kikuu cha Kenyatta hii leo kimeandaa mjadala wa umma kuhusu maadili ya kitaifa na kanuni za utawala. Mjadala huo ulilenga kusisitiza jukumu la maadili kwa kukuza maendeleo endelevu kupitia biashara na kufafanua hatua zitakazochukuliwa na serikali ili kukuza uchumi unaoongozwa na mauzo ya nje. Katika mkutano wa chuo cha Kenyatta Zoom uliowakutanisha washikadau kutoka idara mbalimbali nchini, mgeni rasmi akiwa Geoffrey Kaituko ambaye ni katibu mkuu idara ya nchi ya usafirishaji na masuala ya bahari, katika mawasilisho yake alieleza umuhimu wa maadili ya kitaifa, ikiwa ni pamoja na kukuza tabia za kiadilifu kama vile uwazi na uwajibikaji, kuimarisha imani ya wananchi kwa taasisi za serikali na kuhakikisha umoja wa kitaifa. Kwa kujifunza kutoka kwa maadili ya kitaifa ya Korea Kusini, uchumi unaozingatia mauzo ya Ujerumani na msiba wa kukopa kupita kiasi wa Sri Lanka, Kaituke alibainisha kuwa hii ndiyo njia pekee ya kuongeza mauzo ya Kenya kupitia uwekezaji katika sekta ya elimu na mafunzo ya ujuzi kama Korea Kusini ilivyofanya katika miaka ya 70, kukuza ubunifu na teknolojia, kuboresha miundombinu na mikataba ya biashara pamoja na kuwasaidia viwanda vinavyochipuka. Hii ni kulingana na wito wa Rais William Ruto hapo jana uliotaka bajeti na matumizi ya Kenya kufanyiwa ukaguzi mkali ili kutokomeza matumizi mabaya ya rasilimali za umma, huku teknolojia ikitumiwa kwa kuongeza thamani ya pesa na kuimarisha utoaji wa huduma kwa umma. We must rationalize. We must make it much more efficient. We must deal firmly and decisively with pilferage and wastage and theft and the so evident corruption. It is the only way we are going to deliver the services that the people of Kenya expect of us, manage their taxes well, cut down on expenditure, reduce on borrowing.
Hata hivyo, utekelezaji wa maadili ya kitaifa unakabiliwa na changamoto, ikiwa ni pamoja na miundo dhaifu ya serikali inayosababisha utekelezaji duni na ufisadi ambao unadhoofisha uwajibikaji. Kulingana na Katibu Mkuu Kaituke, changamoto hizo zinaweza kupunguzwa kwa kuimarisha mifumo ya kisheria, kukuza uwazi uongozini, kukuza ujuzi na uwezo wa maafisa ili wawe na uwezo wa kutekeleza majukumu yao na kushirikisha raia kwa kuhakikisha uwajibikaji. Anyango Sylvia, Runinga ya KU. Naam, mtazamaji, bila shaka maadili ni muhimu katika kila sekta. Usipokuwa na maadili katika haya maisha, basi maisha yako yanakuwa bila sheria. Kwa hivyo mtazamaji, tunachukua nafasi ya kupata mapumziko mafupi. Usitoke hapo ulipo, tunarejea na mengi tu. Solution to unanswered questions. Guidelines to pursuing your rights and repossessing your property, intellectual or material. This and more only on Law Matters. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wakulima katika eneo la Murindiko, kaunti ya Kirinyaga, wanahofia kuwa watapata mazao duni kutokana na mbolea ghushi inayoendelea kusambazwa humu nchini. Wakulima hao walionunua mbolea ambayo wanahofia kuwa ghushi katika ghala ya kitaifa la nafaka na mazao kituo cha Embu sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutegua kitendawili cha mbolea hiyo. Kufuatia ongezeko la uzaji wa mbolea ghushi katika eneo la Kirinyaga, wakulima sasa wanaitaka serikali kufanya uchunguzi dhidi ya mbolea hiyo ghushi walioinunua kutoka ghala la kitaifa la nafaka na mazao NCPB kutoka kituo cha Embu. Wakulima kutoka eneo la Mugamba Siura wakiongozwa na David Karatai sasa wanaitaka serikali kuwapa majibu kuhusu mbolea walizonunua na ambazo zilisemwa kuwa za bei nafuu, wanazodai kuwa zilijaa kinyesi cha mbuzi na mchanga. Fertilizer iko na mavi ya mbuzi, inanuka mbuzi, iko na mpaka manyoya ya mbuzi. Na sasa sofa hatuna njia nyingine ya kudhibitisha kama hii fertilizer ni fertilizer mzuri ama ni fertilizer mbaya. Sisi tumekwama katikati, tumeshindwa tutapanda na nini, bado tunangojea majibu, hatujui twende pande gani, hatujui tuangalia wapi. Senator alituambia tukimwona tunaona fertilizer. Sasa sisi tunaona fertilizer yenye iko na mavi ya mbuzi, nashindwa kama senator wetu anakaa namna hii. James Mushira Muriuki, mkulima wa eneo hilo, amesema kuwa wakulima bado wangali na mbolea hizo majumbani mwao wakisubiri majibu kutoka kwa mwakilishi wadi wao kuhusu ubora wa mbolea hiyo. Serikali yetu ya Bwana Ruto mlituahidi ya kwamba wakulima watafaidika kutokana na mipango ya serikali. Lakini mipango tunaiona saa hii sioni kama ni mipango ambayo inaweza weka mkulima motisha wa kuendelea kufanya kazi. Sababu nikipanda fertilizer ya aina hii mazao yangu yapungue hata zaidi, basi nitabaki maskini hoya. Wakulima hao aidha wamepigwa na butwaa jinsi ghala la kitaifa na mazao ya nafaka inavyowauzia mbolea ghushi, wakitaka serikali kukabiliana na watapeli hao. Tunaona tutapata njaa sana kama wakati huu hatujapanda na mvua inaendelea kunyesha, tutafanya nini? Na tutakuwa na njaa tu. Serikali yetu, tafadhalini kujeni mtusaidie. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi akizungumza eneo la Kuresoi, kaunti ya Nakuru, alisema kuwa mbolea za serikali zilijaribiwa na kupitishwa kabla ya kuachiliwa kwa maghala, hivyo serikali imeanzisha uchunguzi ili kuhakikisha kuwa kuna mbolea ghushi inayouzwa nchini.
mkono mpango wa gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi wa kukuza mradi wa kuku na kuwaonya wabunge dhidi ya kuingilia kati mambo ya kaunti. Wamatangi alikabiliwa na upinzani kutoka kwa wabunge kuhusiana na michango ya vifaranga kwenye maeneo bunge tofauti ambayo wanasema ni kutowajibika. Wakilishi wadi wa Kahawa Sukari Kennedy Odhiambo amesema kuwa wakilishi wadi 86 wamepitisha sheria wakimruhusu gavana Wamatangi kutekeleza mradi wa kufuga kuku na miradi mingine ikiwemo kusambaza maziwa kwa wanafunzi wa madarasa ya chini. Wamatangi anajua kazi yake. Si mlichagua MCA, mkachagua MP, mkachukua women rep, mkachukua senator na governor na rais. Sasa iko katiba inasema MP afanyie governor kazi. Nyinyi sisi gavana huyu Wamatangi alikuja na program ya kuku, akakuja na program ya mbolea, na akakuja na program ya uji ya watoto, na akakuja na program ya maziwa, na akakuja na program. Sisi kama MCA watu 86 sisi ndio tulipitisha hiyo pesa, hawa mama wapewe hizo vitu. Kiongozi yeyote atakuja akuwa naongea maneno nini yake, mnamuuliza wewe, acha kutumia maneno ya ule mwingine, tuambie wewe unatufanyia nini, si ndio? Na msiwahi itikia hata siku moja mtu akuja amwambie huyu kiongozi ni mbaya, huu ni mbaya, huu ni mbaya. Hapana, mtu akuja naongea historia, kwa sababu kila mtu ako na pesa yenye amepewa na government akuja afanyie kazi, ndio. Na sasa mtazamaji, tudunde viwanjani. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars na Rising Stars wanatarajiwa kuwasili nchini hii leo baada ya kushiriki michuano ya mataifa manne nchini Malawi. Kenya walitawazwa mabingwa wa dimba hilo baada ya kuilaza Zimbabwe mabao 3-1 katika fainali ya mchuano huo uliosakatwa jana usiku, huku nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga akipachika mabao yote 3 ya Kenya. Na kwingineko, waliokuwa wachezaji wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Matthew Otamax, Wycliffe Kasaya na Tom Ogweno ni miongoni mwa wachezaji 6 wa zamani na wa sasa ambao wanashiriki mafunzo ya ukufunzi wa soka nchini ya kozi ya KAFDA mtaani Buruburu hapa jijini Nairobi. Kozi hiyo ya muda wa siku 10 chini ya ukufunzi wa Steven Ochola na Salim Ali inanuia kuwapa makocha ujuzi na maarifa kwa lengo la kukuza talanta ya wanasoka chipukizi mashinani. Learning of the game tena ukiwa in the coaching department is ni different sana na ukiwa on the ground. So ni vitu nimeanza kula na ni siku 2 nimepata vitu kadhaa, but I think with the next 10 days I'll get a lot and nimejua difference sasa ni kubwa sana. So, ukishakuwa na basics na uko experience na uko na hizi certificates, ukienda mtaani hata kucoach academy ama timu ya mtaani unaleta mtoi kwa kitu in future akipata national team ama hapo juu kwa youth teams anapata kitu amepata chini amefika nao. Si ati mtu anafika hapo juu anastuka na hizi vitu zimetokea wapi. Yeah, there's that narrative that if you've played for long that you can definitely be a coach, and sincerely I can tell them that is very wrong, especially after being in this class. I thought I knew, only to realize that I don't know. So there is so much to learn, and hapo kwa transitioning it is advisable that once you're done playing and umeretire, ni poa ukuje tu class so that you learn. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia siku hii ya leo. Ila mtazamaji, labda sina mengi, labda tu ni kusihi ya kwamba ukitaka kufaidi katika haya maisha, kamwe usiwe na pupa, maana aliye na pupa siku zote hadiriki kula tamu. Shukran jazila kwa kutazama. Daima